jana usiku, mwendo wa usiku wa manane, kama saa saba hivi. Kuna wenye walikuwa wanakunywa pombe katika hii nightclub, inaitwa Coco Lodge, ambao walipata kulalia balcony, chuma ya balcony, ile grill ya balcony, na wakaweka pressure zaidi, na ikaweza kuachana na ukuta, ikaanguka na ikawachilia au wote wakaanguka chini. Baada ya huo mkasa tulipata mtu mmoja aliweza kuaga dunia, watu wanne wakapata battle injuries, watu tisa wakapata minor injuries, na wote wakapelekwa katika hospitali ya Chuka Referral Hospital, ambapo wanaendelea na matibabu saa hii. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba tunahimiza wanafunzi, kwa sababu wengi ni walikuwa wanafunzi, waweze kuweka amani wakati uchunguzi unapofanyika.